Kimara. Watu wanapoombewa hapa wanaanguka, unaamini? Ulikuwa unaamini? Ndio naona tu. Na wewe sasa unaanguka unaonaje? Sijui. Eh? Nikuangushe tena. Pare. Kama uko hapa uamini kuanguka nitakuangusha. Sasa haiwezekani umekaa kabisa unangoja Mungu akuhudumie. Lakini unavyoona watu wanahudumiwa na Mungu hapa una mashaka. Kwamba hii ni nguvu ya Mungu au ni nini au anasukumwa? Sasa sisi tutakuangusha mpaka uchoke. Umeshafunguliwa. Kile kilichokuwa kinakuletea matatizo kimeondoka. Kwa hiyo ulikuwa hujawahi ona watu wanaanguka. Eh? Naona tu kwenye TV. Ulikuwa unaona tu kwenye TV. Saa zingine uamini kama hata unaweza kuanguka. Sasa leo umeanguka mara kadhaa hapa unasemaje? Unaamini. Umeamini eh? Hebu mpigie Yesu makofi. Now watu kama hawa ndio baadaye wanaweza wakasema wale watu ni kama wanalipwa, wanapewa hela, wanasukumwa, wanafanywa nini? Si sawa mzee? Ni kweli. Si unamsikia naye au na wewe bado huamini? Hapana, mimi naamini sana. Haleluya. Na this man unakuja unakaa hapo, unaamini nguvu za Mungu, unaamini Yesu anaweza kuponya. Hebu amini nguvu za Mungu kwamba zinaweza kukugusa. Haleluya. Single touch, a single visitation, it bring a permanent miracle. Sasa wewe umekuja hapa umekaa hadi sasa na unaendelea na wengine wanaendelea kuja, tunaona mlangoni kule. Amini upotezi muda. Unapoonana na mtumishi wa Mungu ni sawa na kukutana na Mungu moja kwa moja. Sasa unawaambiaje wale wasioamini? Wewe shuhuda. Wewe ni shuhuda. Kwa hiyo unawaambiaje waje? Waje. Waje wapi? Waje Goba. Goba. Eh. Mimi nimeletwa na mama. Mama gani amekuleta? Yuko wapi mama? Mama wasiwasi. Eh, mama wasiwasi. Amekuleta. Yeah. Na ukaanguka. Eh. Yeah. Aya bwana. Ha? Unataka nini? Una shida. Unataka nini? Nataka nipone. Una uhakika? Uhakika. Unafikiri kwa nini upone? Upone ili niwe huru. Sasa hiyo sio sababu. Hata waganga wako huru lakini wanamtenda Mungu zambi. Kwa nini upone? Unatakiwa uniambie kwa nini upone? Kwa nini niwe huru? Matatizo niliyokuwa nayo. Sasa kama ni sababu hiyo, kuna watu wako huru na Mungu hawamheshimu. Wewe unataka kupona ili nini? Amini kwa matatizo yangu yatakwisha. Sasa nisikilize, jibu pekee la kwa nini upone ni ili umtumikie Mungu. Uko tayari kumtumikia Mungu? Niko tayari. Uko tayari kujitoa kwa Mungu? Niko tayari. Kama akikuponya sasa. Sasa hivi hatukuombei kesho, sasa. Ndio.
Jamani, ebu ni kuambie jambo la msingi. Icho unacho kitafuta hapa. Chochote unacho kitafuta hapa. Ni tafsiri ya wazi ya kwamba Mungu anakuhitaji na anakutaka. Amina. Kwa mfano unaumwa, nikikuuliza kwa nini upone mguu, lazima ujue napona mguu ili nimtumikie Mungu. Napona mguu ili nimtumikie Mungu au nijitoe kwa Mungu. Sasa wewe tunakuombea mguu unapona alafu unaenda tena baa, Mungu mwenyewe anashangaa. Unanisikia kitu nasema? Kwa nini hicho unachokitaka? Kwa nini upate? Kwa nini Mungu akupe? Yesu anakuponya ili umtumikie. Umenisikia? I tell you, you are going to be healed so you can serve God. Na ni wazi kama Mungu akikuponya ukarudi kwenye mambo mabaya, utakufa. Amina. Pigem. Simama bwana. Niangalia mimi. Bam! In the name of Jesus Christ. Hebu tafuta sasa hicho kifua na kiuno. Angalia kwenye kifua unasikia nini sasa. Fanya hivi. Niko vizuri. Angalia vizuri. Labda niko vizuri. Haya, angalia kiuno. Anasema na shida nyingine ninazo pia. Okay. Pige. Aliyekuponya na kiuno, ashughulikie nayo matatizo mengine. Amen. Jesus name.